Mtoto Antonio Justin akiwasili katika hospitali ya Taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam, ambako amekuwa akipatiwa matibabu mara baada ya kupewa rufaa kutoka katika hospitali ya Bugando jijini Mwanza. Hadubini habari kwa kina ya mtafuta daktari anayemhudumia Antonio, mtoto ambaye anaelezwa kuongezeka uzito kilo 2 kila mwezi. Dr. Wolfgang Bernard, mmempokea Antonio akitokea Bugando. Nini kimefanyika mpaka sasa? Tumeweza kufanya baadhi ya vipimo ambavyo uwezo wa hospitali yetu unao. Kwa hiyo, na kwa bahati nzuri au mbaya, tuseme, vile vipimo pia vimeendelea kuwa viko kwenye normal. Kwa hiyo, tatizo lake la kuongezeka uzito halisababishwi na tatizo labda la hormones, kwa sababu wengi wagonjwa wa hivyo inakuwa ni tatizo la hormones, baadhi ya hormones za mwilini zinaweza zikasababisha kama growth hormone au cortisol hormone, nisielezee sana, lakini tulivyofanya vimeonekana viko normal. Tukajaribu sasa kupeleka na maabara zingine za hospitali nyingine, ambapo bahati mbaya bado hazijatoka, lakini hata hizo tunahisi zitaendelea kuwa normal. Lakini tatizo lake la msingi tunaamini ni tatizo la genetics, kwa maana ya gene defect. Na tatizo moja linaitwa Prader-Willi syndrome, ndio hasa tunaamini ndio shida hiyo. Sasa diagnosis yake of course ni clinical, baada ya pia ku exclude other causes, vitu vingine vinavyosababisha ukuaji wa kupindukia wa hivyo. Kwa hiyo ni gene defect, na ambayo labda akipelekwa nje inaweza ikawa approved, kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kuiprove. Sasa baada ya kugundua hilo ndio tatizo, sasa nini uamuzi wa jopo la madaktari ambao mnamtibu mtoto huyu? Wagonjwa wakishaletwa katika hospitali ya Taifa ya Muhimbili wengi wanatibiwa hapa hapa. Wale wachache sana ambao labda hatuna uwezo nao ndio tunawarufaa nje. Lakini kumrufaa mgonjwa nje lazima sasa apitie mchakato. Na mtajua sera za sasa hivi za serikali hii ni kutibu wagonjwa hapa hapa, hasa wale ambao tuna uwezo nao. Kwa hiyo wachache sana sasa ndio tunawarufaa, na tunawarufaa baada ya kujiridhisha kweli hatuna uwezo wa kumtibu huyu mgonjwa, either kwa kukosa vifaa au kwa kukosa knowledge. Na huyu mgonjwa sasa tumekaa naye hivyo kwa sababu ilibidi kwanza tumfanyie vipimo, kwanza tujiridhishe kwamba ili tatizo aliwezekani kutibiwa hapa. Na ndio vipimo sasa vimekamilika, kwa hiyo mchakato unaofuata ni kumwandikia rufaa upite kwenye ngazi husika, wapitishe ndio aweze kupelekwa nje. Kwa hiyo isingewezekana kufanyika haraka haraka bila kujiridhisha kweli hatuwezi kumtibu. Antonio amelazwa katika wadi ya Mwaisela namba 3 akisubiri uamuzi wa serikali ili aweze kupata matibabu nje ya nchi. Kwa mujibu wa Dr. Wolfgang, idadi ya wagonjwa kama akina Antonio inazidi kuongezeka licha ya kutokuwepo kwa takwimu sahihi. Hivyo ni kusema kuwa serikali ina jukumu la kusomesha wataalam zaidi watakaoweza kukabiliana na magonjwa mapya yanayojitokeza. Nikiripoti Adubini habari kwa kina katika hospitali ya Taifa Muhimbili, Aaron Mdikaria, TBC.